Kwa majina naitwa Elija Onsika. Mimi ni mkaaji wa Kisii na pia nimewahi kuchezea timu ya taifa Harambee Stars miaka za nyuma. Na niko na furaha sana niliposoma nikasikia bwana Eto ambaye ni former player wa Cameroon national team anataka kuingia katika federation ya Cameroon. Hilo ni jambo nzuri na atasaidia sana wa Cameroon kwa kuendesha mambo ya mpira. Na ningehimiza pia hata federation za Afrika tuchukue hiyo mfano mzuri wanaitoa amechukua kwa kuchukua ushukani wa mpira katika mafederation zetu. Mnaona kama sisi hapa Kenya tumeachia watu ambao hawakucheza mpira, ndio kwa sababu mpira umesorota katika taifa letu la Kenya. Ningeliomba wale wachezaji wenzangu wa zamani ikifika wakati huo tuangalie turudi kwa hizi mafederation, kwa sababu sisi ndio tunalaumiwa, tunaelewa mambo ya mpira. Tuje tusaidie wa Kenya katika mambo ya mpira, tuachie wale watu ambao hawakucheza mpira. Nafikiri hiyo mkondo bwana Eto amechukua ni mkondo mzuri, na my brother Karusha Bwari of Zambia ambaye ni president saizi wa mpira, mumeona akiingia katika federation ya mpira ya federation ya Zambia. Muliona akiingia katika federation ya mpira wa Zambia ulikuwa chini sana, lakini kwa sababu anaelewa mambo ya mpira alipochaguliwa, mnaona saisi hata FIFA ranking wameenda juu sana. Kwa hivyo naomba my former players katika hizi nchi zetu za Afrika mkuje mbele tuchukue ushukani wa mpira hapo mbele, tusaidie mafederation zetu, kwa sababu tukikaa nyuma na watu wakichaguliwa wakienda wakiharibu, makosa inaturudia sisi kama wachezaji.